Hello guys, mambo vipi, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara kwa kwanza kusikia sauti mambo, naitwa Haika na post videos hapa YouTube kila wiki. Katika video leo nitaonyesha namna kutengeneza tambi na meatballs. Kama mnavyoona hapo, nitatumia nyama kusaga kikombe kimoja. Nitaiwekea chumvi, kachumvi kidogo, kiasi chako kidogo, kwa sababu mchuzi pia utakuwa na chumvi. Baada hapo utaiwekea pilipili manga, nusu kijiko cha chai. Kama unapendelea, kama upendelea unaweza kaacha tu hapo kwenye pilipili manga. Alafu nitaweka na kitunguu saumu cha unga, kijiko kimoja cha chai. Unaweza kutumia hata ambao umeitwanga, hamna shida. Alafu nitatumia na yai moja. Nitaweka na samli kijiko cha chai. Kama huna samli unaweza kaacha tu yai pamoja na breadcrumbs, zitasaidia kushikilia hiyo nyama, lakini samli pia inashikilia vizuri hiyo nyama tukao tunatengeneza rounds. Baada hapo nitaweka na hizi breadcrumbs vijiko viwili vya chakula. Kama hauna breadcrumbs, tumia mkate, nusu mkate, uroeke kidogo kwenye maji, alafu utauchanganya kwenye hiyo nyama. Alafu nitatumia na nusu kijiko cha garam masala. Alafu utaanza sasa kuchanganya vizuri. Utachanganya vizuri hile nyama, hiyo nyama kusaga pamoja na hivyo viungo vyote. Ukishamaliza kuichanganya, nitatumia hii scoop ya ice cream, lakini kama hauna pia unaweza kutumia tu kijiko. Ukao unachota, unatengeneza virounds ama mviringo kama hivyo hapo. Vidogo vidogo tu. Baada hapo nitavishape vizuri na mkono kama mnavyoona hapo. Hivyo hapo kama mnavyoona viko virounds vidogo vidogo vizuri, vimeshika vizuri kwa sababu ya viungo nilivyoweka kama nilivyoambia hapo awali. Baada hapo teka pembeni. Kama mnaona kuna sufuria hapo, nitaka kaangia hizo nyama na nina maji kule yanachemka kwa ajili ya kutengenezea kuchemshia tambi. Nitaweka vijiko vinne vya mafuta ya chakula kwenye sufuria. Wakati anapata moto, nitatumia tambi hii nusu pakti, nitaweka kwenye yale maji ya moto ili ianze kuchemka, tambi zianze kuchemka. Baada hapo ukishaweka tambi zako vizuri huku zinachemka, utaanza sasa kuandaa zile nyama. Mafuta yakishapata moto, nitaziweka hizo meatballs kwenye sufuria. Utazikaanga tu kidogo, sio mpaka zive kabisa, kidogo tu, kama dakika moja moja ama mbili mbili ama dakika tatu, inategemea na moto unaotumia. Kidogo unakuwa unazigeuza kwa pamoja hivyo, unazigeuza tu zipate ule brown nazi, kama zikaze kwenye kwa juu hivyo. Baada hapo utazitoa, utaziweka pembeni. Haya mafuta yalobaki nitapunguza kwa sababu ni mengi sana. Nitapunguza ili hapa hapa ndo nipikie tambi, nichanganye kila kitu. Kama mnavyoona hapo nimeyapunguza, imekuwa kama ni vijiko viwili vya chakula. Baada hapo tambi zangu kama mnavyoona ziko tayari. Tambi hazitaki kuiva sana, zinaiva tu kidogo pale unakuwa ngumu ngumu kwenye kuminya. Utaziweka pembeni hivyo, utazichuja maji yake, lakini hautaweka maji ya baridi kwenye hizo tambi kama ninavyofanyaga kwenye resipi zingine. Utaziacha tu hivyo pembeni. Utaweka vitunguu kwenye ile sufuria ambayo ulikaangia zile nyama. Kwa hiyo bado kuna zile kama spices kwenye mafuta, kwa hiyo inaleta ladha pia nzuri. Baada hapo nitaweka kijiko kimoja cha chakula cha kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Nitakaanga vizuri. Afu nitaweka nusu kijiko cha chai cha garam masala. Yaani ile nusu mlikuwa nimeweka kwenye nyama, nitaweka nusu na huku, itakuwa kama kijiko kimoja sasa in total. Afu nitaweka na pilipili manga nusu. Kama nilivyowaambia, kama upendelee pilipili manga usiweke wengine, lakini haiwashi sana. I promise you pilipili manga haiwashi sana. Weka tu kidogo, italeta harufu pia nzuri. Baada hapo nina nyanya nne ambazo nimezisaga na blender, nitaziweka. Nyanya nne zisagwa pamoja na blender, utaweka, utaacha ichemke kidogo.
kutendelea kuweka viungo vingine. Hapo nimeweka bay leaves mbili, unaweza kuweka moja ama unaweza usiweke, lakini nitahidi kuziweka, zinaleta ladha nzuri katika chakula chako. Baada hapo niteka na tomato paste kijiko kimoja cha chakula, hakisha kijiko kimejaa. Afuta changanya vizuri kama mnaviona hapo. Kama ukiona yani sosi yako inakauka, unaweza kuongezea maji. Sawa. Uteka na chumvi kwa ajili ya ladha, size yako. Nyama zina chumvi kama unavyokumbuka, kwa hiyo itaiduke size yako ya chumvi. Utaacha chemke kwa muda wa dakika kama 3. Kama nilivyowaambia, ukiona kama inakuwa kavu, ongezea maji. Hapo mimi nimeongezea maji kama kikombe kimoja cha maji. Iache chemke kidogo kama nyama nyanya ziive, afu utaweka zile meatballs, zile nyama. Utachanganya tu kidogo hivyo. Utaziacha chemke kidogo tu kwa sababu ni kuiva tu ndani, afu utaweka zile tambi ambazo ulizisha zichemsha. Baada hapo utachanganya vizuri, utakuwa unazigeuza vizuri hivyo kwenye ile sosi. Utaacha zijipike ama zichemke kwa muda wa dakika 2. Baada ya dakika 2 chakula chako kinakuwa tayari kimeiva. Utakipakua. Yaani ki straight ni kula. Kina mchuzi, kina nyama, kina kila kitu. Ni wewe tu, kama una soda, una juice, unataka unywe na chai, ni wewe tu. Labda tafuta na parachichi kidogo na ndizi. Chakula chako kiko tayari. Comment hapo chini uniambie hiki chakula unavyokiona hivi, yani wewe ungependelea ule na nini yani. Asanteni sana kwa kuangalia channel hii. Kama umeipenda, tafadhali usisahau kulike, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu na inanisupport pia. Pia kama hujasubscribe, tafadhali subscribe, alafu bonyeza hiyo kengele pembeni ya subscribe button, itakupa ujumbe mfupi kila ninapoupload videos, na ninajitahidi sana kuuploadia video kila wiki. Kama hujanifollow Instagram, tafadhali ni follow @ikamale. Kama kawaida, tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.